Sawa, wewe bado ni kijana ambaye una nguvu. Sawa, unaweza kufanya kazi. Lakini imekuwa kwamba unafanya kazi zile kazi yani zinakuwa yani pesa yako haikai na kwa inatoka muda wote. Emacho lakini je wewe umetaki sumbua ni mtu mwanga. Bwana au bula mwanga na ndugu yake alinitoa ni yuko mshimo. Alafu ole ndoto inabwa utai nicho ndoto shaye mwana vyangi ile. Na lota ndoto kabisa yusu ono woku. Neno ndoto taile mala amu. Mwene umbe ndabu nubulwachi ube ata wane okolo. Oli kabila mchana mchikwe tuli ya wiki mchikwa mulo maka. Machana, ah, ocho kabisa hata jiji. Wale mtu, bila bila, umungu wa inabiangena. Nimeona uwe soya uloke uwe ati kwanza, nge chango ucho hana tumalishecho. Ah, mwene umbe taleo. Mwene umbe taleo na tenda. Taleo mwene umbe. Macho wa mtu. Ha? Umukuma nani umutenda mangano. Eti wale wame. So you what oh? Naba mchovo wa sawa. Ukuniletea mambo ya ajabu ajabu hapo kwangu. Unaniletea mambo ya maneno ya ajabu ajabu. Nimekwambia nenda kaoge huko. Ya Rasulullah. Wewe umepatwa na vitu gani? Eh? Umekutana na kitu gani? Sitaki hayo kwangu mimi hapa. Na kwambia naomba uende upate maji huko. Na ukirudi hapa ndo uje tuongee vizuri tumalize hili jambo. Umeendelea vizuri? Umenelea vizuri, wabua umbwa. Chazi manga wa. Yani wele uobo, wele mwanu, wele mwanu, ema angatua manyango kilo, wetona manyango kinyo mwela, inesina pingana na shiolo wane. Shiolo wabale no kilo, ayi kiwa na kila mtu anu. Kasi, teke, ose teke nene ine sasa umakini. Kila mtu anu ike, weka mbile vile lo, lolo suku taya lo pikuwa mabu ule, babile wa wetu. Shiolo wa nini lo kine? Kila lusuku ni mobilota anu. Katangu ya nakimi obosimu andoa anjeli ni nchwe. Ni moongea nten lonyana wanyumba. Yanjalu nusuku bino binimo tenda anu. Ole mamo, ole mabili. Longi ufungole mamo be mato unguine biangini. Shataki icho bolo ni bonalu ya kila mtu anu nganangana. Angaleli okutolo oko oyu kutolelo wenu sawa. Walo kondini wetu na bile bino. Katamu tekena ine kwebe anti wikili yungia mangana okombata makofi. O yanjalo nzuku bino osobolali mabili saka no kwachinyo uiche onumboko obwelo onumboko au ni okyombe na obwela bino uya kwenu oli na manu male mama tangazo tangazo ni boma mucho mahinda batu wa mwisho wa maboko cho njwa na hapo na ula okyunga na atola ofikirie sana yeye yo kuno na awashi chine wetu kwa sababu tuwalo sake ine wetu na lolo huko so ya o chushi. Mimi nikafikiri labda tayari nitakuta ndoshenda shambani tena. Ah, hamna, leo sijatoka kabisa. Na iki ube mango, ole mongo. Ndio mongo manga bini wa rubao. Bobe, mimi nafanya kazi bwana. Hamna bwana, unajua ukifanya kazi unasikia umu. Yaani nasikia nyonge inauma sana. Na uzima njikaba eti baba acha. Tuna kuonda ili bibi ule bibi wanjikaba baba acha. Ukiwa kweli nsuku chimoto, utasalimika kweli. Sasa si ufanyaji wa kazi, unajua unapofanya kazi sana lazima ufikie ku inalifanya mimi kuinama ile kiu. Na simu kule bashinyendo tabichwa ba ongo. Wewe mshinyendo te ongo tole na bubu. Sawa, daba mimi niseme kwanza nimeshukuru sana kuweza kukuta hapa. Nimeshukuru sana kwa hiyo. Ine bwana mume alingana nalo changate bibilo wa kula hiyo. Nalo yana sina shemeji wobe. Noele weshe wikila itumba kana luchilo. Nene mambaka na itenda kweli gharama chini na hatu chise unalo ladapa talo chini mungwata inwe kiamu. Chise patalo cha pikwa bilaka mungu. Manu kima isha manibire na amu. Lakini anabuangai ama amu. Nadu yana shimeji obea sena wela ewe lakini. Nisimu ula mwono wa beninge.
yani asile ngena alingena alingena mpaka ni mwambi mona ipeni mtu nyandi lele sambe yani sambo na punda sana shemeji yo yeye nampenda sana sana tena sana shemeji yako siwezi kuishi bila shemeji yako unaona sasa yani najikuta kama vile namnyanyasa vile yani najikuta kama namnyanyasa fulani yani najikuta ninakuwa naishi sina direction tena sina cha kufanya ukuru owe shemeki obo yani binyi muungwa warufu ya mutupa tupa ya ronda enyewe ya no na chino da chito toto alushi mwana mbala mbu watereche shemejo mfinya po olu pole mang ibi tocho tuwa gwelo kwanza washi motenda ni mango finya mpaka ama aruvuke na shukuru bakani mwita nalo eno mbola ya pikwano eno mbola eno ili ya japani ili ya chini unolo tumi abinu akiri chine yu eta mafunzo baka rola itabe kwa mwana wale ngini nite chemi na mwana wale ngila minu makuru Kuru ove, ushile kwa hova maana shimi. Ashe wenji. Eh? Wase ngana kaka ove yamu. Nasa ngana na kenji ilamu. Na mwana shimu ya ikola kola manga na uchulelewa uchile itove eni. Ah. Ole vito vika kwa rufisha na ni kianga anu. Hmm. Yeni paka eno kianga wani nti matumisa. Eh, mangu tasa nkabilevo. Ah. Neli ipisha na makauli matua pisha na nosi. Kauti. Hmm. Habila atalwa bilevo. Ine kaka wa vyasa kama mmoja. Ya njao na kitenda. Mm. Mapendo malo plafono. Ile ete vile mtoko tena. Mm. Dia choka lo ai ne te an. Yani ibo ine ta onda no gene ni shiano ni weto a alo ta ba kuti ba lo kai ne. Ata na makambo manga. Yeah. Yani mpaka ne kianga kina iwe lakini shemeji Bimwano kondaini, nibi mweta nina eta na mbalabala ini, kila mtu imini nime mandi. Kwa sababu ukulu wabo washi mwanjibo ola, nishi umune awa asuma. Ae chubare maa, mle vile? Tule saa mangu vainu. Ae chubare tule saa maa. Saa kaka ine shumutwadi nicho uwela na ocho. Ani na kama leli, yani kama leli, yani hilo ocha na mwende locho na mwende cha manga lakini locho. Ene mbola bule ni nibuwe tuwa kinchumba kaka ene tuwa kinchumba shimo mwe ane kwa tatakio mwone ayote nchumba shiko na ope lelezo bato yani na ope aba tuwa mangondo la tabana mwona kana nchumba ni kifupi na oo ochwa kaka na oo ochwa Tupa shiolo e shiolo wetu na shiolo wetu wa ule Ubiro tu ise elelale embete. Nibacho mbwelo alo ine naloko na ba wetu. Eje. Wai niona nio ni wetu ba bu. Shi olo wetu embete ta cho bata emo ule na yake byose. Shemeki lek. Ituma ni shimu mungu ngo wankuwa mwe ikola kola mwe cho ngela. Ni shimu mungwa. Mara ni kama mwanda ncho ncho wa yohana. Upate ho kama ta upata upata ncho wa sumani. Sasa ina shiku tifatilia wandani zaidi lakini binacholola bibi otenda na shilinganisha bino mulinganisha mobe makambo na byatenda ile eto emo ewe uno shi olo eto embete kabla tana wabile farsere waja yona chobukira nto alona mbule kweli nile mitombo no se mitombo acho kama mungu anjala o wa ule o wale acho njimbele chebe mbakalo chokona ndo eh ndo waya chokone angana ngana rumsukuru mbakalo mi obakano mbakalo obokulu wabola ushimunu eh ushimutupa cheche acho ubwela bibi Nungibia benge chini manga. Chine wacha na chine kubaliana na eno itu. Shemeki uwepindi uwele uwele mboka uwebia bimu mbwela wankubwa. Hei, nile tayari kufa na kupona lumbaka lolo. Lulu lusuku wane chichotenda vinote bibi. Da! Bile bitu bile na uzuni manga. Na hii ni te shemeki uwe. Shemeki uwe. No imana no uwea mchungi. Embu wacha ujinga. Yani huo ni ujinga huo. Umekuja hapa unaniambia kwamba ulifuata ule ushauri, kwamba tayari ushamwambia. Si ndio? Lakini hapa sasa hivi unaniambia kwamba huo anatia huruma. Bibi ni ngumu mtu tukimwangalia. Acha huo ni ujinga. Yani kijana huo anasimamia kwenye msimamo wake. Sawa. Yani huo anasimamia kwenye msimamo wake. Mrudishe kwao. Kwani ndugu yake umezaliwa naye? Umezaliwa naye yule? Ah.
najua sometimes anakuwa na huruma yani e mola tu ni mwele wengena ni uchoni etibili mwana beni si ningena si mvila la la yani au labda wako huko huo anakuletea pesa unatuficha sisi franga chauli wame mwenye wikeni mbo eche wali anjali premi kwanzia tarehe moja mpaka tarehe 31 hamna wako hata mmoja anayekuja pale kumtizama miezi minane hivi na kweneza mpaka na wakonda na wakondo kwa shimu naka mshinge ndo wakonda lakini ni mbashinge ndo wose nisile yana ya konda tila mtu washalo kuchona mbashinge ndo hivi yani hiyo miezi nane inaonekana kwamba ule mwanamke ni wakufa sasa unakaa naye tu umekaa miezi nane mwanamke apone na ni mguu angekuwa anaumwa tumbo labda tumbo ndo limekaa vile sasa libisha vimba hivi afu istoshe wanawake ni wengi kuna ule ule dada ule wa pale kwa bomo ya nyumba pale juu anaitwa Zubeda. Mm. Kuna ni mzuri yule yule msichana ambaye tena unaweza pale ukakaa naye na ukamuoa yule. Sawa. Aya hata kama bado unampenda, mrudishe basi kwao. Ah, unajua ukimpeleka kwao, wewe unakuwa una mzigo. Sawa eh? Yaani unakuwa una ule mzigo kwa sababu yani familia yake itakuwa inamtibisha. Yaani wewe utakachokuwa unafanya sasa yeye kwamba unapeleka kali kadogo ambako unapata ili kushirikiana pale ili wasikuone kwamba wewe nini kwamba umemtenge umemtenga yani umemtelekeza sawa afu ukumbuke mimi bado nakudai na ili swali unalijua na ni pesa nyingi sawa mimi nashukuru na namona TV umetendele bene bene Kima sasa kama umetenda wabo ochwa Utavile mana owe ndo na muona kidogo unamuonekana kuweza kumbadilisha mdogo wangu ni utaka wane mtu ako ndia ole ame mtu mzima ma na vile ini ni mo yani ambaye na muaza ni wewe ndo naweza kumkuza yule mdogo wangu nikiangalia jisikia ni wewe ulivyo ndo wewe unaweza kumkuza yule kijana wangu kaka ina yani kaka kama leo hiyo yote sio mtendao kaka kama hilo chao yani ni simu mbona eti yani asimu mbona ni mtendo atenga kama leo yani wakimanga hilo chana monda yani hapana tamaa ni kaka mangu bongo utakusaidia ni inangevini na huo ocho kaka sasa ina nusaidia au ina ichi saidia au hapana kata tamaa ma ni mbona wakati chaine jua ule wane mtu bado ni mdogo kwenye akili yake yeye yani anavyojua yeye ndio kujichanganya mwenyewe na nini sasa namuona kama na wewe ndio unaweza kumkuza mama eh atili chai ni mama sawa kaka na tangu pema mujaribu tangu jaribu ndio ndio tangu pema ndio kaka ndio wewe kana inshallah inshallah Mungu akupe neema hiyo na akupe nguvu binti yangu na kwa chochote kama kitawezekana kukosekana basi utaniambia mimi. Hivi washemeki neno la vile vitumi ili kwamba niongeane kwa mkubwa tumalize. Kwa hiyo ninatenda na shukrani mwanga. Nito watu wako tenda iishi na shemeji wa bibi yangu ili tu yangu mwanga. Uike kaka wa wale ano nosi loe aloe. Ale ono ale ono. Ta eja na yen ta emu jalonge nilo ndeline dawa lakini nashukuru wako wako ndeline dawa wako chutela ino wabele ino. Yana shukuru mwanga shati. Shemeki tojali wiki hata kama kwa mkubwa mwanzo bakiwelewele. Lakini neno hii maana kidedea. Wiki kiwelewele ya kero makarwa. Wewe esile manga. Na mwanzo azante saa ile saa mangu bila unatoshika. Tete kama mwana ombana bana ngi mipango mbakalolo. Na tofauti na bibu na irisi ile kiwayo. Yana babe bashite ndi yana. Hata kama ndomo ishi watu wacho yana lo. Ibi bosemeki bwana le atolo ndedawa. Obe mzima. Na ulo wana kweli ni nilonge inge janga ni ulo inge dawa. Asa nje waya mangano sikitwa njitoli. Ibiwa na ekoda. Yonge na hali msumbufu wajabu. Kama ya kefuramu unda mango mwana ina. Amu nyachai ine maosa manga. Inyachai. Longe ni mwana me ankong kwe masharti mada. Sama kaka musa besa mshukuru. Ae na benu musa besa. Ae. Maana huyu binti yeye akichoka sasa mimi nitakaaje? Maana huyu kijana wangu nataka asimame kabisa. Mungu akujalie binti yangu, ufanikiwe kwa hilo. Asante.
Nelo, one until you nothing down, not to will I in a coyo. Now, Lavinis yet. Now, we took the atom of Amgomu in Bawana, but to our conda, Conan over to Asha conda. Unatama copa mundani to Anima copa, Naza Macopa, Saizi Vana, M. Guazalifani, Kazi, Swala. Mabango, Mabango, and Yamango told the one who didn't tell us on Gabine. Ah, Miss Namabango. Quayo. Kicho chako kiko sawa sawa. Sikilize mdogo wangu. Unajua mimi nakushangaa sana pale unapoanza kulalamika sana na kutoa povu pale ambapo sehemu ambayo haikuhusu, familia ambayo haikuangalii. Sikilize mdogo wangu. Unajua mimi nakushangaa sana pale unaponiambia kwamba wewe unasikia maumivu makali. Yaani unasikia maumivu makali kwa kitu ambacho hakikuhusu na familia ambayo hata iko, yani haina hata kidogo ya kuhusu sisi. Haya yule mwanamke yeye kuumwa kupata ile donda wewe kinachokuumiza kitu gani? Kuliko fikirie maisha yako fikirie familia yako kwamba takula nini takuaje na wewe baadaye upate mwanamke uoe ukue kiakili wewe unawaza familia ya mtu mwingine. Hivi usi upumbavu wasi ujinga. Kushangaza kabisa unakuja kuniambia kwamba eti ule ugonjwa uhamie kwenye mwili wako, kwenye mguu wako. Hi? Wewe umekutana nini umekula nzi? Kwani yule unimfahamu vipi kama sio rafiki wa yule rafiki yako yule? Leo unakuja kutoa machozi? Eh? Na kulalamika juu kwamba oh kaka sijui nini na nini piga dua sijui. Yaani mimi nipoteze muda kwa utopolo kama ule? Hmm? Kwa ujinga kama ule? Mwanamke ambaye hata sijui alitokea wapi eti unakuja kumlilia? Mtoto nimekulea bado kitoto lakini nashangaa jisikilo lilivyokuwa mbumbumbu yani umekaa kaa kinzinzi huna lolote kwenye kichwa chako wewe unalalamika kuhusu na familia nyingine ambayo haikuhusu wala hatujui hata ilitokea wapi hizi kinakuumiza ulivyokuja yani kama vile yani nikaona huyu mtu nini cha kushangaza mbona unakuja kuniambia hadi unalia huyu mtoto jamani hala sura mwa wewe umekutana nini wewe. Unalia vitu gani sasa hapa? Unatoa machozi ya nini? Hapa kuna msiba. Wewe usiniletee uchuro. Usiniletee uchuro hapa kwangu nakwambia usiniletee uchuro. Unalia vitu gani abwe? Mbona umekaa kama vile kishamba wewe? Na hapo kwangu utatoka. Utatoka kabisa usiniletee uchuro. Hebu futa machozi yako hapo. Da? Hili ni neno langu la mwisho. Naomba uoe. Na kama umenisikiliza vizuri basi liingie kwenye akili yako ili mradi ukue. Ukue kabisa na usiniangalia hivyo mimi kama vile unataka kunimeza. Ninakwambia ukweli. Unaweza kuondoka hapa. Nishamaliza. Uoe. Utakuwa unafika hapa na mimi naona kabisa kwamba unakuja hata na mwanamke. Hapo ni shile. Wao. Yenu watanga chai ni manga. Amen. Yenu unawaza mwanamke mwingine? Nakwambia uoe. Na likuingia vizuri kwenye akili. Na isi kwa wewe nimemaliza. Undoka hapa. Yala maskini ya Mungu, yala umtoto. Umtoto nimepoteza umu. Na leo naomba dua kwa ajili yako, ili mradi wewe akili yako ipande. Mana una nzi kichwani wewe. Ya Rasulallah, hivi huyu mtoto amepatwa na nini huyu? Walahi, wengine wanapoteza kama boga. Mimi nimepoteza binadamu. Huyu nimepoteza huyu. Mshanzi mkubwa huyu mtoto. Kuliko wewe anawaza masuruali tu anavaa masuruali mabuga hayo. Aobi. Ule, beti tuelewana ni onza ngia mama sanganjia ni ule semu nyimo uya. Angoso wolo siwa isa sawa wachelewa mama. Sinya atende bikela ngani moya ole wa shiolo ole ya ole dawa chi moyo yenda sawa na ole kan
mwanjo wadinami. Achu wakanya mwene ombe mbaka mwakiritole. Kwa na omona ana. Wala watubela. Mwrezao. Ok. Kingi lopu niti moja kwa moja, ni mwaya wa mbele yako. Na vusa kijiti ili, ujituma na vimba na iki na hati angene vile. Mwle sawa, ube nikiwela uvole kielu suku losi kondi losi manyaki. Enu dunia hiyo, umona yu yosi, hile ya mziringi. Umona? Haa, ni ya nikiupingavi bacho tena niwe ikondi ikonda, ini ikondi chunda. Majia kumoba. Majia kumo chunda. Opu opu. Pole sawa. Ine ni moya hawa wali vitu ni moolonda wali mungongo ni momonana yake. Lakini namona kabla ni sina ulao. Ndivile tu sito wongeolo yelo. Namona takuma nanu. Kiyo nwa bachira mchunya tamanga na pike sabu na yola ula ule musanga toleo. Mchunya tamanga. Bana hali ya buluachi kwa shemeji uove. Ni mwando choka na keali. Ngini mwando choka na kiali mbakaluwasi uchimbeli ichi franga chini mudaiwa mpaka inu ikianga franga chilo madeni ni mudaiwa franga chama nga sana sawa mpaka mene visambu ntaani isi muwola atuwa mingi visambu isi uchutende cha ine mbaka madeni na mane malinga au vinalinganya au vinimo fikiria mwane nchona nimi pango nte vinapanga ine ule mwana mbachini mwana nukyumbayo niso kyumbayo wale ambuka nanga niso kyumbayo wena uchanti anesa ambo ili yanena shemeji obe yasi ulale shemeji obi yana nakia ase melewe she bwana bula iwayo go irwa wabo na ochu bu ya ewe ni enlambo esho esho ona miechi nane na uchwa bula iwayo wabo ni cheli bibo nonsi